mama kipikipi. Hebu nyamaza nikueleze. Wewe hakuna kitu umeona. Sasa mimi nimeona. Sasa akamwambia karia kipikipi. Akasema askari na askari. Akamwambia utakalia hii kipikipi. Akamwambia sijakali. Nikamaona na macho yangu hivi. Hivi. Alikuwa amevaa nguo ya blue kama ya green kama hii. Kama hii ya kwenda harusi. Wacha yeye yaporomoke. Na yazidi kuporomoka. Wacha yeye yaporomoke. Ewe Kenya inji yangu. Ewe Kenya baba yangu. Ewe Kenya mama yangu. Sitakuacha milele. Sini miaka mitano. Sintaenda nyumbani. Mimi nimesema nitaunga mkono ndugu yangu Mheshimiwa Ruto. Wale ni Mkikuyu, lazima wale ni Mkikuyu. Si wewe utakuja na timu yake hivi atakuja naye. Si mimi nitawaunga mkono. Na tuendelee namna hiyo. Kwa nini huyu mganga afikirie lazima iwe ni yeye? It doesn't have to be. Wenzangu, it is your agenda, it is your vision.